Tarehe 23 ya mwezi wa 11 kila mwaka, Mtakatifu Clementi wa kwanza, papa na mfiadini. Clementi alikuwa Myahudi mwongofu, mwanafunzi wa mitume Petro na Paulo. Clementi anatajwa katika barua ya mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 4 aya ya 3 kama mfanyakazi pamoja naye katika safari zake za kimisionari. Mtakatifu Ireneo akiandika mwishoni mwa karne ya pili Clementi kwamba aliwaona mitume na aliongea nao na mahubiri yao yapo masikioni mwake. Clementi alimrithi Papa Anakleto na aliliongoza kanisa kutoka mwaka 88 hadi 100. Mafundisho ya Clementi yamehifadhiwa na ni ya thamani kubwa kwa kanisa. Mafundisho yake yalikuwa yakisomwa kila Jumapili katika makanisa ya Mashariki na Magharibi kwenye karne ya pili. Barua yake maarufu kwa Wakorinto iliyoandikwa mwaka 96 ni moja ya mafundisho yake ya thamani kubwa ambayo yamehifadhiwa hadi leo hii. Wakati mafarakano makubwa yalipotokea katika kanisa la Korinto na mapadre kadhaa kufukuzwa, Papa Clementi aliwaomba wapendane na wavumiliane ili waweze kushinda wivu uliotawala kati yao. Aliwaambia, kuweni na nidhamu, kiburi ni upumbavu kwa mwanadamu na si kitu. Bila upendo hakuna kinachokubalika kwa Mungu. Kristo ametuonesha kuwa hakuna kilicho kizuri kuliko upendo. Alipotoa mwili wake kwa ajili ya miili yetu na roho yake kwa ajili ya roho zetu. Asiyetii maneno yake anayosema kwa njia yetu hatembei katika njia yake na ni hatari. Mtakatifu Clementi aliwaandikia barua hii ili kuwadumisha katika umoja na imani. Waliihifadhi barua hii ya kichungaji ili wapate kuisoma mara kwa mara katika makanisa yao. Maneno yake yanaonesha mamlaka aliyokuwa nayo juu ya kanisa lote. Clementi anatajwa katika sala ya kwanza ya Ekaristi. Inasemekana kwamba wapagani walimchongea kwa Kaisari Trajan, naye akamwamuru aitolee sadaka miungu ya Roma. Clementi alikataa kata na hivyo alikamatwa na kutumbukizwa kilindini mwa bahari akiwa na nanga shingoni kusudi apate kuzama ili Wakristo wasiuzike mwili wake. Kabla ya kifo chake, Kaisari Trajan alimpeleka uhamishoni Crimea na huko alitumia fursa ile kuimarisha imani ya Wakristo 2000. Wakati anakufa alisema, Mungu amenijalia neema nisiyoistahili. Amenituma kati yenu kushiriki taji lake. Alikufa mwaka 100. Tafakari. Tunapaswa kujitahidi na kuwa tayari wakati wote kufanya kila tendo jema kwa furaha na uchangamfu wa rohoni, kwa kuwa hata Muumba na Bwana wa vitu vyote alifurahia kazi yake. Haya ni maneno ya Mtakatifu Clement. Watakatifu wengine wa siku kama hii ni Mtakatifu Kolumbani wa Bobbio, Abati, Mtakatifu Tekla Hauljat na Gebra Yohane wa Misri.